Inazimwa ile shambulizi. Hamisi Mcha cheza na Dickson Isaac Ambundo, anampangusa wa kwanza Ambundo. Anakwenda kule bado, atafanyaje? Anaitenga ndani. Anwar! Anwar Mhajir Jabir! Anakwenda kuandika goli la kwanza kwa Dodoma Jiji FC. Goli mbili, mechi mbili. Kijana shupavu kweli kweli. Dodoma Jiji walimkosa kwa muda akiwa kikosi cha timu ya taifa. Angalia setup iliyofanywa hiyo na Dickson Isaac Ambundo, rasta huyo. Akapindua mtu, maji mengi akapita, ikawekwa, ikashindiliwa bongi ya bunduki. Mguu wa kushoto huo unaifanya Dodoma Jiji itangulie. Kitenge wakati anaweka mahesabu, nikafanye nini? Ikapigwa bunduki Abubakari Abbas Ibrahim, hakuweza kufanya jambo. Bwana Makata anasema naam.